Okay, so Mungu akatenda bwana. Mambo yakaanza kukaa sawa. Nikaanza kupata mawasiliano na watu ambao nilipoteana nao muda mrefu ambao wako nje ya nchi. Nikaanza kupata mialiko. Kwa sababu zamani nakumbuka nilikuwa nafanya show sana nje ya nchi, na safiri nchi nyingi, tunafanya show. Wasanii wengi sana wa zamani walikuwa wanasafiri na kuingia na kutoka. La, nilipoteza contacts za watu wengi sana kipindi na matatizo. So Mungu tu akafanya, yani watu wakaanza kunitafuta, wakaanza kunipata, nikapata show, nakumbuka nilipata show Mani, nikaja nikapata show Marekani. Nikaenda UK, nikakutana na boyfriend, nikapata boyfriend British, lakini sasa hivi ni ex wangu. Kwa hiyo mambo yakaanza kukaa sawa, yani umeona? Kwa hiyo 2019 niliondoka nikiwa na visa zangu tatu. Mimi sana mara nyingi sipati matatizo ya visa kwa sababu huwa naingia na kutoka, naingia na kutoka. Kwa hiyo nilichukua visa za kutosha kusema kwamba nichague sehemu ambayo naenda kupata kuitafuta hiyo amani. Nilikuwa sijajua wapi exactly, lakini nilijua tu nitapata katika hizi sehemu ambazo nilikuwa visa, ambazo nilipata visa. Umeona? Kwa hiyo ni February 2019 nienda kufanya show Marekani, nikamaliza, nienda Houston nikamaliza, nikaenda London, kukutana na mwenzangu, my ex boyfriend, na yeye pia alikuwa na kazi zake huko Schengen, kwa hiyo akapata contract ya kazi, ndo tukahamia huko. He was such a nice guy kama nilivyosema. Yaani ni mtu ambaye alikuwa sio mchoyo, yani ni mtu anatoa, you know, chochote unachokitaka. Tulikuwa two different people. Mimi nimetoka kwenye matatizo, I need to heal, I need to be alone, I need to think, I need to, yani ni kama mtoto ameanza kutambaa, ndo ameanza ku, yani mtoto ametambaa, sasa ameanza kupiga zile step, yani kama mtoto mdogo ameanza kutembea ile moja, mbili, tatu, umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe najitafuta, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kuwa independent. Umeona, nimezoea nilikuwa na biashara zangu, nilikuwa na mali zangu, nilikuwa ni mtu wa kusafiri, nilikuwa ni mtu wa kufanya kazi zangu, make my own money, you understand? Kwa hiyo kuwa mzigo tena kwa mtu, alafu yani kusema okay, ngoja nime relax sasa, nimepata mzungu, ngoja nikae sasa nitulie sasa, ndio maisha rahisi. Na mimi sijazoea hivyo. Mimi nimeanza kazi nikiwa mdogo sana. Mimi nimeanza kazi nikiwa na 17 years old, nikiwa shule yani. Nimeanza kazi ya utangazaji 1999. Kwa wanao nifahamu, wanaelewa hii kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kuwa mwenyewe, yani kujitegemea mwenyewe, kutafuta pesa yangu mwenyewe, nilikuwa sitegemea pesa ya mwanaume. Umeona? Kwa hiyo kwa huyu ilishindikana kuendelea, kwa sababu ilikuwa ni yani he was doing everything for me. Kuanzia kulipa nyumba, kulipa hiki, kulipa na watoto. Sasa wewe mtu ambaye umezoea kujitegemea, yani unakuwa unajishtukia. Of course mwingine anaweza kusema ah, resi nayo. So hapo sasa si ndio umetoboa? Hapana. Sio kila mtu yuko tuko sawa yani. Yani mimi nishazoea kujitafutia mwenyewe jamani. Kwa watoto wa 2000 hamwezi kunielewa. Kwa hiyo tukaachana. Lakini nashukuru Mungu tuliachana vizuri kabisa kabisa kabisa. Kamaliza contract yake akarudi UK. Mimi nikasema, tukaelewana kabisa na nikamwambia kabisa mimi I think maybe nitarudi Tanzania. Lakini baadaye nikakaa nikawaza nikasema I don't think kama naweza ku survive Tanzania, walai nitachanganyikiwa tu, kwa sababu unajua yani sijui kitu gani ambacho yani mpaka leo hata ukiniambia kurudi Tanzania yani roho yangu ina sita. Sijui kwa nini nilikuja tu from nowhere nikapachukia pachukia. Umeona? Si kutoka kwa sababu ya experience niliyopitia. Lakini nilisema acha nijitafute hapa. Na kweli niliweza kuhangaika ndani ya mwaka moja na nusu tu nikaweza kupata karatasi yangu, yani paper, yani kama NIDA. Unajua bila NIDA huko Ulaya huwezi kusurvive. Yani unaye, of course kuna watu wengine wana survive, lakini it's really tough. So nilijia pia kabisa kwamba nisipopata document nitarudi Tanzania, lakini nikipata document this will be my second home because I feel safe here, I'm at peace, you know, with myself, you know. So namshukuru Mungu kusema la kweli, 5 years almost niko hapa France and I'm so happy and I have good friends na always, I mean marafiki zangu wengine they don't even know who I am. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo
Namshukuru Mungu kwamba yani ni uchakarikaji wangu na upambanaji wangu ndio umenifikisha mimi hadi leo hapa. Unajua hamna kitu kizuri kama kuwa na amani ya moyo. Kama unaona sehemu fulani haikupi amani ya moyo, move, go somewhere. It's allowed. The world is so big, jamani. Yeah,